Sofia, ewe binti wa kipare. Awale yote ni kuambia tu ni vitu viwili vilivyoumbwa kwa ukamilifu hapa duniani. Rekodi ya Floyd Mayweather na uzuri wa sura yako, we ni mrembo sana. Na shukuru ulipokea kwa dhati salamu za njoo wangu. Hakuleta ujumbe mwingine zaidi ya nakupenda. Jibu likarudi kwa haraka kuona nipenda pia. Wewe ulinikubali na penzi likasonga. Furaha ikaishi na sisi. Huba lisilo na chembe unafiki likazaliwa katikati yetu. Da, ona sasa, I'm sorry. Sikupanga kukukumbusha kuhusu kaburi la moyo wako. Upo kwenye ndoa sasa, eh? Shinikizo la wazazi wako limekuweka kwenye mahusiano ya kudumu. Tena mahusiano yenye hisia za shida na raha. Hongera. Nimesikia umepata mtoto. Swali langu mi bado ni lile lile lokuandikia kwenye barua yangu ya mwisho. Una furaha na ndoa yako? Kama ndio, ushe kukaa chini na kufikiria kuhusu furaha yangu. Sophie, sina mpango kuvuruga ndoa yako. Lakini je, kumbatio la mume wako lina joto kama kumbatio langu? Hongera kwa kila kitu. Kwenye njozi zangu za kila siku ya bado ni wa kwangu tu. Ingawaje kiuhalisia wewe ni wa mwingine. Kila la kheri kwenye ndoa yako. Ila, I miss you.